mwega na hede ciothe gaithia ishara ni mwathani agocho adu anyoba itomore okuo na moyo mereirie ona ni deyo metia wakaheti wakairetu ni mwakena ni kuona mutongoria witu ni mwakena mheshimiwa rais tulikuwa hapa pande ya central tukalilia wangwana wa Kirinyaga watupatie nafasi ya uongozi wakatupatia kura na maombi tukakuwa viongozi katika jamhuri ya Kenya na nituwakadire muno neguo hadu haja abeno nani na timu itu kuma goro yakwa thaini amukira igatho ciakwa mheshimiwa rais umefanya vizuri kufika hapa kwa mambo hii masomo ya hao watoto wetu na vile umesema watoto wamepungua hapa rais hata kama wanasema iko school fees iko sababu nyingine vijana wetu walikuwa wamepotelea kwa ile pombe baya kweli ama uongo imepungua ama bado pungua na tangu pombe ipungue hapa vijana wetu sasa ni wasafi na wamerudi kwa maboma yao na hapo beleni tulikuwa na vijana wameoa wasichana wazuri msichana amelala juu ya kitanda ile mjinga kijana amelala chini ya kitanda ni ujinga si ujinga ndio limuka ati olimo lakini sasa tumekuwa wasafi tumerudi kwa kazi na kwa hivi project itatusaidia katika area hii rais katika ile kazi ulinipatia mambo ya kahawa mimi unajua ni muti ya ground nilipitia hapa Kagumo nikakuta kilio kubwa sana ya kwamba watu ya Mutira Farmers ni nyinyi walikuwa wamechunga kahawa yao wamepeleka factory imeuzwa pesa nzuri lakini siku ya malipo imekatwa wale officials walikuwa wamechukua madeni bila kuambia hawa na ndio rais nikaagiza kuwe na uchaguzi wakafukuzwa wameweka watu wapya ambao watasimamia Mutira Farmers Cooperative Society kwa ile njia ambayo inafaa na pia niambie watu ya Mutira Farmers huyu rais wetu akituongoza ameweka shilingi bilioni 7 ya kulipa ile madeni ambaye wakulima ya kahawa alikuwa naye na mimi nataka niulize hao officials wapya wa Mutira Farmers musikuje kuchukua madeni mengine bila kuita wakulima kwa special general meeting mkubaliane ya kwamba kuna pesa itachukuliwa niguo ndo hicho nitoiguithania ugwa nguo mokwenda nimwakena nimutongoria guka guku nimwakena okage kaige twauga tumurehe guku gicagi aikara na inyue amanyora muikara koguo nani ndakena muno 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 ngai witwa murathime na mwike wega asanteni sana enda mesema